Mama Kanisa anaendelea kufanya kumbukumbu na kuwakumbuka watakatifu wake. Leo ni tarehe 4 Novemba, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu na kumkumbuka Mtakatifu Martin Porris Mtawa. Martin alizaliwa mjini Lima, Peru, Amerika ya Kusini tarehe 9 Disemba mwaka 1579. Baba yake aliitwa Yohani wa Porris, mtu msharifu wa Hispania. Mama yake alikuwa Ana Velasquez, mwenyeji wa Peru. Baba yake aliondoka nyumbani akiwaacha mama na watoto wajitegemee kwa kujitunza wao wenyewe. Lakini Martin alipotimiza umri wa miaka 8, baba yake alimpeleka shuleni. Huko akasoma kwa muda wa miaka 2. Baadaye akampeleka kwa daktari mmoja mjini Lima ili amfunze mwanawe taaluma ya udaktari. Kozi hii ilimfurahisha sana Martin, maana hapo aliweza kujifunza jinsi ya kuwasaidia wagonjwa katika maumivu yao. Siku zile ilikuwako desturi ya kuwatoa damu watu walio wagonjwa, ikiwa kama njia mojawapo ya kuwaponya. Zoezi hilo lilifanywa na viongozi kwa kuwa wao ndio waliozoea kutumia visu vikali. Kazi hiyo ilisababisha apewe jina la mpasuaji. Alipotimiza umri wa miaka 15, Martin alijisikia kwamba alikuwa ameitwa katika utumishi unaoambatana na maisha ya hali ya juu zaidi. Hivyo alikwenda kubisha hodi kwenye jumba la shirika la utawa wa Mtakatifu Dominiko, akawasii wampokee awe mshiriki msaidizi. Kufuatana na hali ya unyenyekevu wake, yeye daima alikuwa akizitafuta kazi zile zilizoduni ambazo watu wengi walikuwa hawazipendi. Baada ya miaka 9, Martin aliruhusiwa kuingia hali ya ubruda halisi. Alikuwa mfano wa kuigwa kwa watawa wenzake. Juhudi zake zilikuwa bila kifani. Utii na unyenyekevu wake haukuwa na hila. Alipenda sana kujitesa, upendo wake kwa jirani zake ulikuwa hauna mipaka. Bruda Martin alikuwa sasa yu tayari kabisa kutekeleza ile kazi yake ya utume na ajabu miongoni mwa wagonjwa na masikini wa Peru. Wakuu wake walimruhusu kuwahudumia watu kama alivyopenda yeye, maana walifahamu ya kwamba hakuwa na moyo wa uchoyo wala kujipendelea nafsi. Kila siku aliwalisha watu wapatao 200 hivi kila juma. Kutokana na bidii zake za kuombaomba kimasikini, aliweza kupewa vyakula na nguo tele ambazo aliwagawia watu wa makabila mbalimbali, wagonjwa, wanyonge na wale waliokuwa katika hali ya kukata roho. Alikuwa akipitapita huku na huko kama malaika wa huruma, na aghalabu Mungu alimjalia nguvu ya kutenda miujiza na kubashiri. Kwa ajili ya juhudi yake, ilijengwa nyumba kwa mayatima ya Msalaba Mtakatifu kwa ajili ya watoto yatima wa wahuni wa Peru. Popote alipokwenda Bruda Martin, alitoa hali iliyojaa nafuu na kitulizo. Lima yote ilimuita baba wa masikini. Mapendo yake kwa jirani yalikuwa makubwa sana kiasi kwamba Mungu alimjalia uwezo wa kusafiri safari ndefu kutumia muda mfupi tu. Upo ushahidi unaoshuhudia ya kwamba ingawa Martin kwa maisha yake yote alikuwa ameishi katika Amerika ya Kusini, aliweza kuwasaidia Wakristo wafungwa katika Afrika na alipata kuwahudumia wagonjwa na masikini katika Mexico, China na Japan. Alikufa na umri wa miaka 60 tarehe 3 Novemba mwaka 1639. Siku hiyo umati wote wa watu wa Lima na nchi yote iliyoko kando kando waliingiwa na majonzi makubwa kutokana na msiba huo. Walipata kutulizwa na wazo moja tu ya kwamba Martin alikuwa amekwishafika mbinguni, na jambo lililowahakikishia kwamba hivyo ndivyo ni ile miujiza iliyotendeka kwenye kaburi lake. Alitangazwa mwenye heri mwaka 1837 na kuwa mtakatifu mwaka 1962. Mtakatifu Martin wa Porris ni msimamizi wa shughuli zote zinazohusiana na kueneza hali ya mapatano na haki baina ya watu wa rangi tofauti. Mtazamaji, na huyu Mtakatifu Martin wa Porris Mtawa ambaye Mama Kanisa anamkumbuka siku ya leo Novemba 3. Ewe Mtakatifu Martin wa Porris Mtawa, utuombee.
Enyi watakatifu wote wa Mungu, mtuombe. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Juve Online TV, usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali kupitia chaneli hii. Asante.